katikati ya daraja. Tuko sasa katikati ya daraja. Kule tengine. Anasali, anashukuru Mungu. Pige makofi, asante sana. Kwako, nimekuja niyafanye mapenzi. Na kuongoza waamini kwa mapendo. Tunakuomba wewe, anaishi kukubali nawe kitiko mwasho ramta kitiko Mungu daima na milele. Tuweze kumtumikia Bwana kwa furaha. Tuweze kupata wimbo stanza moja. Tumtumikie Bwana kwa furaha kisha tuweze kupata nafasi hapa ili tumruhusu asifiwe. Nanga amebaki hapa. Tuko tunachanga nini na yeye. Sasa ngoja. Nipatia nafasi kidogo tu na simu. Asante sana baba askofu. Baba kwa njia ya kipekee wabariki wakaji wote wa Eldoret, lianzia hapa Moi Springs na ienee kila mahali ili watu wako wapate nguvu wetu. Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sasa tunaingia.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe. Umebarikiwa kuliko wanawake. Akazikwa, akashukia kuzimu. Siku ya tatu akafufuka. Ajili ya mateso.